she's happy 6 months, dear Lishi. Happy 6 months to you. Hold here. Mtoto anakatishwa kavagara. Mimi ningekuwa wewe ningekataa kukata kitu ambacho sikulangi. Lakini siwache tu mtoto leo onekane sura juni 6 months. Mpe ugali kidogo hiyo moto. Mpe. Miezi sita mtoto hata amechoka kufichwa. Yes, today my daughter is celebrating 6 months and I decided to show her face. Yes, and we are here. Like a Malaika, say hi. Oh, beautiful, beautiful, beautiful. Oh, and she looks just like Heavy. Come, Heavy. Come, she looks like Heavy.